up close and candid. Talek. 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 From the Mara. Oh, unajua kuna Talek gate kule Masai Mara. Oh, so, kama inaitwa from the eh hey, hata ndio imeandikwa. All near Talek gate. He was very weak but soon recovered and remained friendly with the people taking care of him. Lakini niliona hige jamaa aliweka mkono kwa hii kitu na kushika ikashika. Kwa